maisha ya Ushago nimezoea light Benny. Nimesahau mzukuo. Oh, unataka mzukuo? Nimesema mzukuo, sitasema neti bana. Hii ndo mzukuo. Yaani mnaongea na mzukuo? Okay. Sasa hii aki. Ngoja kwanza. Nimeona mlijenga hapa bafu. Bafu ndo hii hapa. Wapi mimi sioni bafu? Hapa. Papa. Ndio hapa. Kuja tumefunika kuja wote. Aone gani? Kuja ufunike kuja wote. Nakuniga. Sasa yani niogee hapa. Okay hapa ndani. Ai. Sasa naogea wapi? Okay hapa, okay hapa ndani hapa. Okay hapa. Lakini hata kama ndo Ushago. Hapa na I'm not believing my eyes. I don't know. Ai. Ai. Ama tuache. Adu wa mna oge hapa. Oge hapa. Ama tuwajili. Adu. Mi na mwagia tu imajaja.